Kwingineko, Muungano wa wataalamu wa rediolojia nchini kwa ushirikiano na GE Healthcare wameanzisha mafunzo maalum hapa jijini Nairobi ya wataalamu wa tiba ya uyoka. Madaktari zaidi ya 100 wanafunzwa teknolojia ya kisasa ili kuboresha huduma za matibabu za mitambo ya uyoka kote nchini. Where GE can utilize its networks to bring in international speakers allows a larger pool of local radiologists to learn from world-class diagnosticians. And what this enables us to do is leapfrog that process of getting international skill into our local populace. We are honored to partner with KAR to ensure Kenya's medical technologists are equipped with the right skills to continue providing better outcomes for patients.